Turukana na. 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 Mata. Asanteni sana. Your Excellency, in your delegation, we also have a host of principal secretaries. And with your permission, tafadhali, wasimame, ili pia waweze kuonekana. We have now Umi, our principal secretary, culture, arts and heritage. We also have John Lotua, principal secretary, tourism. And Geoffrey Kaituko, principal secretary, maritime. Nisaidie, blue. Maritime. Asanteni sana, please, tukae. Your Excellency, mimi nataka nichukue nafasi hii. Ni kupongeze sana kwa sababu ya kuchukua nafasi yako. Kufika mahali hapa kwa ajili ya siku hii muhimu sana katika jamii ya Waturkana. Na pia vile vile ni mshukuru gavana wa jimbo hili la Turkana kwa sababu ya matayarisho haya ambayo ametufanya sisi wote tumekuja pamoja kuzienzi mila, desturi na tamaduni zetu kama wa Kenya. Nataka niseme ya kwamba utamaduni umezaliwa na mila na desturi. Na utamaduni imekuwa kitega uchumi kikubwa sana katika jamii zetu. Na mimi nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya yeye amepea kipaumbele masuala ambayo yanaweza kuinua mtu wa chini na katika hali zake za kiuchumi na katika hali zao za mila zao. Lakini nataka niwaambie jambo moja ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya anakubaliana kabisa na masuala ya utamaduni, mila na desturi. Na anaunga mkono yale yote ambayo yana faida katika maisha ya Mkenya kupitia mila, desturi na utamaduni wetu. Lakini nataka niwaambie katika karne ya 21, karne tulio hivi sasa ni karne ambayo Mheshimiwa Rais amekataa kabisa kuona mila na desturi ambazo zinanyanyasa haki za kibinadamu. Na mimi nataka niwaambie yale maovu ambayo yanafanyika katika jamii ambayo Rais amepiga marufuku na sisi tunamuunga mkono, na ningeomba jamii ya Waturkana pia hasa sana wazee ambao hawa ndio wanaolinda lango la mila na desturi, tumsaidie Rais William Ruto ili asiweze kutumia pesa nyingi kuzitupa katika kupigana na mambo ambayo hayana faida na yanaumiza ama yanahujumu haki za binadamu. Jambo moja ambalo sisi tunalipiga vita sana na ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni kwamba mila ambazo hazina faida kama za watoto kutoenda shule, wasichana kukeketwa na wasichana kuingizwa katika ndoa za mapema ni jambo ambalo serikali ya William Ruto haiwezi kukubali. Anapenda mila na desturi lakini anataka usawa wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na kuambia hivyo ni kwamba katika bajeti ya mwaka huu ambao sasa tumemaliza kota, tayari Mheshimiwa Rais ilibidi aongeze mfuko wa kupigana na ukeketaji katika Jamhuri yetu ya Kenya ili kuona ya kwamba wasichana hawakeketwi katika zile jamii ambazo zinakeketa wasichana. Na kwa nini tutumie pesa nyingi kufanya vitu ambavyo havina faida katika karne ya 21? Kwa hivyo mimi naomba tumuunge mkono Rais, tuondoe yale ambayo hayana faida katika jamii na mila ambazo zimepitwa na wakati ili tukaweze kuwa na mila ambazo zitaweza kutuzalishia mazao na utamaduni ambao utakuwa kitega uchumi. Nataka niwatangazie ya kwamba already hapa Turkana kupitia Wizara ya Gender
culture, arts and heritage tulisha gazette Turkana Boy site. Na saa hii kupitia tena State Department ya culture, arts and heritage ikiongozwa na huyu msichana hapa mrembo sana. Mnamuona huyu ndo PS wangu na amekaa kitamaduni kabisa. Tunaenda ku gazette a site ambayo inaitwa Lothagam North Pillar, ambayo pia hiyo tutaiweka katika, tukishamaliza ku gazette itawekwa katika hadhi ambayo Waturkana wenyewe watakuwa wanapitia pale na wageni pia, ili tukaweze kupafungua kuwa katika kitengo kimoja cha utega moja cha utega uchumi. Kwa hivyo mimi leo ni siku ya rais, sitachukua nafasi kubwa ya kuongea. Nataka sasa kwa heshima zote tusimame ili mkaweze kunisaidia kumkaribisha rais wa jamhuri yetu ya Kenya ili akaweze kuzungumza na wananchi wa Kenya. Karibu mheshimiwa rais.